Welcome to Gospel Embassy Chapel and be spiritually nourished by Pastor Peter Murwabi. Sikiliza, shetani yupo na lazima tumjulishe kwamba sisi pia tumemfahamu Mungu. You can also watch the powerful and uplifting sermons live on YouTube channel every Saturday. From now going forward, nobody in this church is dying before the time in Jesus' name. Don't forget to subscribe to the channel by clicking on the subscription button on the right. For all prayer requests and information, call the number on the screen. 1 Corinthians 2 verse 4. My message and my preaching were not with wise and persuasive words, but with a demonstration of the Spirit's power. Gospel Embassy Network TV, the place to feed on heavenly bread.
mfupi sana, kuna kitu Mungu anataka uelewe kuhusu maombi. Kwa maana hicho ni kitu ambacho kila mtu anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafahamu maombi ni nini, na naamini kwamba kila mmoja aliye hapa amewaifanya maombi. Umewaifanya maombi? Kama hujawaifanya, at least sasa hivi tukimaliza kuomba niliona kuimba, niliona ukiomba. Sio kwamba ulikuwa umepanga muda wa kuomba, lakini imetokea tu. Hicho ambacho umekuwa ukifanya a few minutes ago ndicho tunaita maombi. Sema amen. Kwa hiyo watu wengi wanajua kabisa habari za maombi, na wanapofanya maombi huwa wanategemea kutoka kwa Mungu. Shida ambayo inatokea mara nyingi, watu wanaomba lakini hawapati, hawapokei majibu. Na hilo ndio swali ambalo tunafaa kulishughulikia kama kanisa ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unapoomba unashindwa, ni Mungu hakusikia, ni wewe au kuomba inavyostahili. Lakini kwa muda mfupi nataka ni kujibu na nikuelekeze, ili usiwe mtu wa kutafuta mchungaji, lakini uwe unaweza kuwasiliana na Mungu moja kwa moja bila kunitafuta. Sema amen. Kuna lugha mbili za kiroho. Lugha ya kwanza inaitwa maombi, na ndio nakwenda kuzungumzia leo. Na lugha ya pili inaitwa kukemea. Zote ni lugha za kiroho, lakini moja inafanya kazi kwenda mbinguni, nyingine inafanya kazi kuelekea kusimu. Mahali kuna wadosi wawili, kuna mdosi mmoja mbinguni na kuna mdosi mwingine kusimu. Tunawaita mdosi mmoja ni wa nuru, mwingine ni wa giza. Wote hawazungumziwi kwa njia moja. Sema amen. Yule mdosi ambaye yuko kusimu anaitwa Shetani. Ako na jeshi lake. Na unapozungumza kuelekea kusimu, hautumii maombi, unatumia lugha inaitwa kukemea. Watu wengi hawajui kwamba kukemea ni lugha ya mtu wa imani. Maombi ni lugha ya mtu wa imani, kukemea pia ni lugha ya mtu wa imani. Lakini lugha zote hazizungumzi kuelekea sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona kwenye maisha yako ni Shetani anakujaribu, usijaribu kuomba, tumia lugha inaitwa kukemea. Biblia inasema you rebuke. Kwa hiyo kusimu haielewi maombi, inaelewa kukemea. Mbingu haielewi kukemea, inaelewa maombi. Hilo likuingia vizuri. Kwa hiyo ukisikia kuna mchawi anatembea nje ya nyumba yako, usianze baba kwa jina la Yesu. Hapana. Lugha nyingine uliopewa ya mamlaka, zote mbili ni za mamlaka. Lugha nyingine uliopewa ya mamlaka ni kukemea. Simama bila kufunga macho, mwambie kwa jina la Yesu toka. Atatoka. Lakini ukianza kuomba baba kwa jina la Yesu, kwetu mnako kongonda, ataendelea. Maana hiyo sio lugha yao. Lugha yao ni kukemea. Hata ukiona pepo, usianze baba kwa jina la Yesu, nimekuja mbele zako mchana wa leo nikimidi jina lako, na pepo itaanza katika jina la Yesu, maana wao pia husema. Lakini ukikumbuka kwamba lugha ya kuongelesha mapepo ni kukemea, umwambie you spirit right now in the name of Jesus. Because when it is a demon you must speak with authority, when it is God you must be friendly. Sema amen. Kwa hiyo nataka kuzungumzia kuhusu maombi. Wakati mwingine sio kwamba tunaomba na Mungu asikii. Hapana. Kitu ambacho unafaa kuelewa kuhusu maombi ni kwamba kuna namna ya kuomba. Wanafunzi wa Yesu walikuja kwake wakamwambia, wanafunzi wa Yohana wanajua kuomba, tufundishe na sisi namna ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama hamtaki, mnataka kuombewa, kuombewa tu. Halo? Mnalemewa na mapepo, badala ya kukemea mnaomba. Mnakosa vitu za mbinguni, badala ya kuomba chizi anavyotaka Mungu amuombe. Sasa mimi nataka kuwaelekeza.
Na ukitoka hapa, ukiomba na usipate, hivi ya huku singatia mambo nilikuwa nasema. Na kama kweli umesingatia na huku pata, basi tuko na miungu wawili tofauti. Kama ni Mungu wa mbinguni, hii ndio formula yake, pigia Yesu makofi. Hii ndio formula ya Mungu wa mbinguni. Kama ni Mungu wa mbinguni, nakupa siri ya formula yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ya kuomba. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 3. Inasema muombapo ampati kwa kuwa mnaomba vibaya. Kabla wanafunzi wa Yesu wamuulize awafundishe namna ya kuomba, bado walikuwa wanaomba. Lakini hawakuwa na matokeo, ikabidi kwamba waulize wafundishwe namna ya kuomba. Teach us how to pray. Not what to pray, not to who to pray. No, we are the people to pray. We know we are supposed to pray to God, but we don't know how. Kwa hiyo ukimwendea Mungu sio sagara bagara. Pia chipange na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna ya kuomba. Biblia inasema mnapoomba ampati kwa kuwa mnaomba vibaya. Lakini mimi nataka nifundishe kanisa langu namna ya kuomba vizuri. Haleluya. Ndio ukiomba unapata. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Haleluya. Yohana wa kwanza 5:14, haya mambo nitayarudia, nitarudia miaka nenda, miaka rudi, miaka kuja, nitarudia mpaka yaingie kwenu. Mpaka ile siku mtaanza kucommand maisha peke yenu, ndio nitakwenda kwenye level nyingine. Kwanza 5:14. Biblia inasema na huu ndio uchasiri tulio nao kwa kumjia Mungu, iwapo tutaomba chochote sawasawa na mapenzi yake, yeye utusikia. Na kama tuajua ametusikia, pia tuajua tulicho muomba tumepata. Kwa hiyo, unapoomba vizuri, Mungu anakusikia. Na unapoomba vibaya, Mungu hata kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, nawafundisha kuomba vizuri, ndio musikirizwe. Na munaitika ni kama you have no interest, but I don't care. Mungu hakuniambia kwamba ninyi wote mtafaidika. Aliniambia kwa ajili ya mtu mmoja niche nihubiri mambo haya. Haleluya. Nilikuwa na mambo mengine hapa, sasa hivi ningekuwa na yahubiri wote mngekuwa mmesimama. Lakini Mungu akaniambia kwa ajili ya huyo mmoja, sijui kama ni mgeni ama ni mtu wa aina gani, Mungu anataka kusaidia. Akaniambia kuna mtu hapa ameomba sana paka ame give up. Anaona ni kama Mungu hamsikii. Leo nataka nikwambie kwamba kuna kitu ambacho kinamfanya Mungu anamsikia mtu. Anayeomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu usikilizwa. Na uko ndiko kuomba vizuri. Kuomba vizuri kwanza ni kutafuta kufahamu mapenzi ya Mungu kabla uingie katika maombi. Maana maombi sio comedy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia kuna aina mbili za maombi. Kwa Biblia kuna aina mbili za maombi. Kuna maombi ya kibinafsi na kuna maombi ya kufanyiwa. Kuna yale ya kufanya mwenyewe na kuna yale ya kufanyiwa. Yakobo 5:13 hadi 15 inasema, mstari wa 14 inasema, yeyote aliye katika shida na aombe. Aliye katika shida na aombe. Yakobo 5:14 hapo nasoma. Aliye na shida aombe. Na pia inasema, aliye mgonjwa na aite wazee wa kanisa watakao muombea kwa jina la Bwana na kumpaka mafuta. Kwa hiyo kuna kuomba na kuna kuombewa. Mimi kila siku ya Jumatano huwa ninaombea watu. Lakini ni siku moja kwa wiki, naamini kwamba siku zingine zote watakuwa wanaomba. Any
anytime you have a problem, pray. But if the problem is beyond you, it requires attention of another intercessor. Find a man of God to pray for you. Na pia kwa hizo aina mbili za maombi asitoshani katika nguvu na mamlaka. Biblia pia inasema kuna maombi ambayo ni weak and not effective, na kuna mengine ambayo ni strong and effective. Yakobo 5:16 inasema this powerful prayer and effective, and is powerless and defective. Inasema, a prayer of a righteous man is powerful and effective. Kwa hiyo kabla uanze kuomba, chiulize pia wewe ni nani. The power, ile nguvu itakayokuwa katika maombi, inategemea mwenye kuomba. Watu wengine wanaomba, lakini wao hawachichunguzi wakajua wao ni akina nani. Ile power inategemea wewe mwenye kuomba. Ni kama vile watu wanasema kwamba kuna nguvu kwa jina la Yesu. Na mumeliita jina la Yesu mara nyingi na auoni nguvu. Unasikia tu kuna nguvu kwa jina la Yesu. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of many millions of people call upon the name of Jesus all over the world and nothing happens. Nothing happens. Millions. Very few people call upon and something happens. Few people. Watu ni wachache wanaojua siri ya nguvu zilizo kwa jina la Yesu. Sikia, nguvu yenyewe haiko kwa jina la Yesu. Iko kwa mwenye kutumia jina. Usipoelewa hiyo, utakuwa unasema in Jesus name and nothing happens. Utakuwa unasema tu shetani ushindwe kwa jina la Yesu. Nothing happens. Nothing happens. Kwa sababu wewe ulifundishwa kwenye dini, ukaambiwa there is power in the name of Jesus. Na umekuwa ukimba kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu. And you have been calling upon the name of Jesus and the situation is not changing because you don't know the secret. Jina la Yesu linapata nguvu inategemea liko kwa mikono ya nani. Wewe ukasema kwamba gari hili lina nguvu na liko na four-wheel na umelitia kwa mikono ya mtu ambaye achukuendesha gari. Mtu ambaye si dereva, alitaenda litasidi kukwama tu. Kwa hiyo jina la Yesu kama jina halina nguvu. Nguvu ya jina la Yesu itegemea mwenye kulitumia. Na ndivyo ilivyo katika maombi. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yana nguvu. Ina maana kwamba maombi ya hawa watu wengine hayana nguvu. Simple. Ukitaka maombi yako yawe ya nguvu, kwanza tafuta kwa mwenye haki. Be a holy person. Nasikia hiyo haleluya vile imepungua, lakini ni kweli tu. Endelea kuipunguza, ni kweli. Watu mnaamka saa 10, saa 11 mnachapa maombi masaba wili na hakuna matokeo, kwa sababu hata ndio nasikia wengine wanasema sisi tumeomba muda mrefu atinunua hata gari, huyu ameombaje haraka akapata, ni kama atumii nguvu ya Mungu. Sikia, kama haujui formula haupati jawabu. If you don't know the formula, the answer is far. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jina la Yesu nguvu zake ziko kwa mwenye kulitumia. Sio kila mtu utamwambia oh sema you know, hey my sister, there is power in the name of Jesus. Who is your sister? You are telling a witch that there is power in the name of Jesus. Mtu ambaye ana mashaka na Yesu, anatembea kwa waganga, unamwambia kuna nguvu kwa jina la Yesu. Sikia, maombi ya mwenye dhambi ni chukisho na kelele mbele za Mungu. Lakini maombi ya mwenye haki yana nguvu na yanafaa. Kwa kikisi inasema vizuri, ogo sabakumu nyaburunge, okorene chinguru na ende gogo kora amanene, amanene. Yani ombi la mwenye haki lina nguvu na linafanya mambo makubwa. Na maana yake ni kwamba ombi la mwenye dhambi alina nguvu na hata alitafanya madogo. Utakuwa tu unachapa traditional prayer. Kuna watu wao wanajua maisha yao ni maombi tu.
We know when to pray, how to pray, who to pray, what to pray. We know that. I don't pray because it's a tradition. There is no time for prayer. There is only a need for prayer. There is no time for prayer. Are you receiving the education? Yes. Confirmed by shouting hallelujah. Yes. So if you want your prayer to be powerful and effective, first consecrate yourself. Jiepushe na thambi. Kaa mtakatifu. If you want your prayer to be powerful and effective, because the Bible says a prayer of a righteous person is powerful and effective. Powerful and effective. A prayer of who? A righteous person. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu ya righteousness tukifundisha watu wanaendelea sinapungua. Kama leo ningekuja mzee, hao maadui zako watayeyuka kwa jina la Yesu ningeza. Lakini righteousness is a must. I know you. Nimba manyete. Amtaki utakatifu. Lakini ndio siri ya mafanikio. Kwa sababu amchui namna ya kusimama imara. Yesu atawasimamisha. Hata hilo alichaingia kwa sikio la kiroho. Yesu atawasimamisha. Kama mnataka, wangapi mnataka kusimama na maombi yenu yawe na nguvu? Basi Mungu awasimamishe kwa jina la Yesu. Now be seated please. Kwa hiyo nimesema kuna aina mbili ya maombi, kuna ya kuomba na kuombewa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kiko applicable kwa maombi yote, iwe ni ya kibinafsi, iwe ni ya kuombewa. Kitu ambacho ni key, Biblia inafundisha, inasema kwa maombi haya yote yafanywe kwa imani. Yafanywe kwa imani. Yakobo 5 mstari wa 15 inasema ombi lifanywalo kwa imani litamponya mgonjwa. Ombi lifanywalo kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Ombi lifanywalo kwa imani. Ombi lifanywalo kwa imani. Ombi lifanywalo kwa imani. Ombi lifanywalo kwa imani. Sema kwa imani. Ndio maana Biblia inasema Yakobo 1 mstari wa 6. Yeyote anayeomba na awe na imani. Asiwe na mashaka. Maana mtu yule aliye na mashaka ni kama mawimbi ya bahari yanayoberekwa hapa na pale. Na inasema mstari wa 7, mtu yule asitani ya kuwa atapata chochote kwa Mungu. Kwa hiyo utakapofanya au kufanyiwa ombi, msink imani. Key faith. Hallelujah. Kwa sababu gani? Mungu anayejibu hata katika kumuondoa shetani kwa maisha yako, hata kukemea, you require faith. Hata kudili na shetani unahitaji imani. Waefeso 6:14 inasema faeni imani kama ngao, muitumie kwa kuisima miare ya moto ya shetani ichomayo. Kwa hiyo katika kuzungumza na Mungu, imani. Katika kumuondoa shetani, imani. You require faith. Either way. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaongelesha hivyo kwa sababu imani huwa katika viwango. Na Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na imani uendelea kugrow. Biblia inasema kadiri imani inavyoendelea kuongezeka ndivyo miujiza inaongezeka. Wakorintho 2:10-15. As your faith continues to grow, to increase, the area of activity amongst you shall greatly increase. Na imani yako ikiongezeka, ukweli ni kwamba utapokea kwa urahisi tena kwa wingi. Hata wiki hii utaweza kupokea mambo ulikuwa unatarajia miaka 5 ijayo. Sikia nikwambie, kuna watu wako hapa na kuna kitu kimekwama, lakini baada ya leo utakuta tu kimekuwa rahisi. Kumbe ni imani iliongezeka.
Sit down, please. Imani haiongezeki tunapoomba. Inaongezeka kabla ya kuomba. Maana tunakwenda kuitumia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Aleluya. Imani inaongezekaka. Ndio maana Biblia inasema imani iko katika viwango. Kiwango chako sio changu. Inategemea na kiwango cha neno ambacho umepokea. Inasema Warumi 12 mstari wa 3. Faith is in measure. Na kila mmoja ajipime sawa sawa na kiwango cha imani alichopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mtu wa Mungu. Mungu anakwenda kurespond kwa mahitaji yako sawa sawa na kiwango chako cha imani. Hiyo imeandikwa Mathayo 9:29. May it be done according to your faith. Inafanywa hivyo. Sikia, Biblia hiyo haiwezi kukudanganya. 29. According to your faith. According to your faith. Do you believe we can do it? If the answer is yes, is that yes equal to the faith in your heart? If it is equal to the faith in your heart, therefore you can now say. Kwa sababu hautapata kama haujasema. Ndio maana mnaingia kwenye maombi. Maombi ni eneo la kusema matarajio ya imani. Unapoingia kwenye maombi unakwenda kusema kwa Mungu usiyemuona naye atakujibu kwa wazi. Lakini kile unachokisema kama ni mahitaji lazima iko respond na kilicho kwa moyo wako. Ndio maana imani inawekwa kwenye moyo. Lakini ukitaka ifanye kazi lazima useme. Warumi 10 mstari wa 8 inasema faith is in your heart and in your mouth. Imani iko kwa moyo wako na kwa kinywa chako. Na pia Mathayo 21 mstari wa 21 Yesu akawaambia akisema iwapo mtaamini, kama mtaamini katika moyo wenu utasema kwa huu mlima ama na utaama. If you believe in your heart and you don't doubt, you shall say to the mountain move and it will move. You shall say kuna kitu unataka lakini haujasema, ndio maana hakijatokea. Na maybe hata kama ungesema akingetokea, kwa maana wengine mnasema kwa vinywa mama makubwa kuliko kiwango cha imani kwenye mioyo. Wengine wanasema naomba Mungu ukaniponye ukimwi, inazidi. Kwa sababu imani ndio ndani yako iwezi ikaponya ukimwi, inaweza ikaondoa homa. Sema amen. Hello. Wengine mnaingia hapa, mnaona mpaka maono kwa majo. Nyumba nzuri, tena kubwa, na unaanza kutamka nyumba kubwa, lakini kiwango cha imani ni mabati 20. Wewe unaona tu katika jina la Yesu, naona nyumba yangu, naona ghorofa yangu, ninainyakua, lakini moyo ni mabati 20. Kama unataka matamshi yako, yale ambayo unayoyasema, yatokee kwenye hali ya kawaida, kwenye hali halisi, basi chanza kwanza imani ndani yako. Na hiyo imani ukitaka uipokee na iendelee kuongezeka, endelea kuja hapa. Mnaweza kuona kwamba ninalinga, lakini sikia nikwambie, imani uja kwa kusikia. Warumi 10:17. Na watu usikia wakati mchungaji aliyetumwa na Mungu ananena neno la Kristo juu ya maisha yao. Sio neno lolote, neno la Kristo. Mchungaji aliyetumwa na Mungu. Nimesema muendelee kuja hapa, maana ninaamini kweli nilitumwa na Mungu, hata kama hamtaki wewe. Aki nilitumwa na Mungu wa mbinguni. Aki ya Mungu, nimetumwa na Mungu wa mbinguni. Haleluya. Halo. Sitaki kujisifia, lakini nasema kweli. Maana mimi sikuwa mchungaji, lakini aliyekuja kwa ofisi yangu akanenea akaniambia, sasa wewe toka kwenye hiyo ofisi nenda ukawahubiri watu. Nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia mimi ndiye Mungu wako niliyeumba mbingu na dunia na bahari na vitu vyote. Nikasema basi kama ni wewe nitaenda. Kwa hiyo ukitaka imani iongezeke, karibu. Hello. Mikono yako miwili kwa round, upigie Yesu makofi mazuri.
Piga Yesu makofi mazuri. Aleluya. Mamlaka ya imani iliyo kwenye moyo wa mtu yako kwenye kinywa chake. Mamlaka ya imani. Unaweza, kuna watu wako na imani nyingi lakini hawasemi. Hawasemi. Na kuna wengi wanapenda kusema lakini hawana kitu ndani. Hakuna imani ndani. Kwanza watu wengi wanaopenda kuomba hata imani hawana. Maana waliambiwa maombi ndio ufunguo. Maombi ni njia ya kuongea na Mungu. Sasa wanakasa maombi na Mungu asikii. Mungu si maombi anasikia, anasikia kwa imani. Ndio maana Biblia inasema Waebrania 11 mstari wa 6, without faith it is impossible to please God. God does not listen to prayer. He listens to faith. Hallelujah. Hallelujah. Are we together? Hiyo Bible mko nayo ni solution ya kutosha. You don't need a lot of things. Hello. Mambo yale mnaona kwenye ndoto, mengine mnaona wapi na wapi, yanawezekana yote tena kwa urahisi tena kwa haraka. If only you can listen to me. So wewe unafikiria Yesu anatutuma tu kwa sababu hakuwa na network ya kutosha ama hakujua ni kwa nini atutume? Biblia inasema yeye aliyekwenda mbinguni ndiye aliwachagua wengine kuwa mitume. Aliyekwenda mbinguni, he who ascended on high is he who appointed. Waefeso 4:11 inasema yeye aliyekwenda mbinguni ndiye aliyewachagua wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa walimu na wachungaji, kwa ajili ya kufundisha mwili wa Kristo na kuiandaa kwa ajili ya kazi nzuri. Unataka ushinde shetani, inua kiwango cha imani. Unataka Mungu akujibu kwa haraka, inua kiwango cha imani. Lakini haya maombi mnakazana kufanya kila siku za 11, ninyi fanya you are comedians, you are just Afro cinema. You are acting. Hata kama mtu ambaye ana act kwa film, na yeye anaombanga vile unaomba. Wengine wana act kwa film, wanaomba hata kwa ndimi. Kwa hiyo act. It is not a prayer of thanks that God responds to. It's a prayer made by faith. Nasikia wengine wanasema hawachi kuomba vizuri, huku wanamaanisha hawaombi kwa ndimi. Mimi nachua ndimi. Lakini kwa miaka 7 niliwahi omba kwa ndimi siku moja. Nisimunipigie makofi. Lakini ukianza kuhesabu miujiza inafanyika, you can't compare with anybody. I am not discouraging you from praying in tongues. No. Kama hautaki ma obstruction nyingi, concentrate and pray in tongues. Pray in the spirit. Lakini mtu kama mimi, akili yangu ni kubwa, huwezi kuniobstruct. Tunaweza kuwa tunaongea na wewe na kuongelesha kama kawaida, lakini ninaomba network iko intact. Hiyo ndio shida yangu. Naweza kuwa na kwa hata vile ninawahubiri, naweza kuwa ninaomba huko mbinguni tunacheka na huko ninahubiri. Hiyo ni kiwango kingine. Naomba Mungu awapeleke tu kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine, for you to pray you require time. I want time for prayer. Time for prayer. You require time. Some of us, every time is prayer time. Tumetune mioyo yetu. Hata wakati tumelala, shetani anakuja kupanda ile vitu zake, anapandanga zile ndoto za watu waliokufa. Akifika pale, anakuta mind na heart is connected. Thank you, Lord Jesus. Thank you. Baka asubuhi, amchagundua namna ya kujitune. Ndio maana hata mnaota ndoto za watu waliokufa. Shetani anakuja. Wewe ukilala umelala. Mimi nikilala nikiroeche kiraire. Hello? Yeah. Najua wengine mkilala, mind inalala, mwili unalala, na moyo unalala. Hapana. Tune your heart and your mind. Sequest na cooperate. Wakati unalala unasema sasa moyo wangu endelea kuongea na Bwana. Mwili unalala, mashetani wanapokuja kupanda mbegu mbaya wanakuta uko alert. Hello? Yeah. Najua hata katika ukulima wa kawaida kuna siku ndege wanaogopa mwenye shamba. Na kuna siku unajua hautakuwa pale physically. Kwa hiyo una hang coat na kofia. Ndege wakikuja wanaona mfano wa mwenye shamba. Mimi mwili ukirara, moyo uko hapo kama mwenye shamba. Huwezi ukapanda hizo ndoto. I swear.
Ni zamani sana kabla sijagundua siri ndio nilikuwa naota watu waliokufa. Baba yangu tunaongea, tunasikiliza radio KBC Kisumu. Nilipogundua kwamba ni I can tune my heart wakati mwili umerara na macho yamefungwa na moyo unaendelea kuwa active. Ile ninaweza kuota tu ni kama Yakobo nione malaika wakipanda wakiteremka. Sio ati mtu anasikwa, hapana. Hiyo nakwambia ukweli. Ile inafanyaga mnaota hizo vitu na wakomboa kutoka kwazo ni kwa sababu amchatiu ni moyo na mind siwe constant wakati shetani. Najua ni shetani anapandanga hizo. Ukiona unaota hata mke wa mtu mume wa mtu sinapandwa na shetani. Na sinapandwa wakati gani? Wakati wewe umerara na umerara kabisa kila system zako zimelala. Wewe mbona system moja ya mwili ambayo imechoka isilale lakini moyo na mind siendelee kazi? Nataka mtembee kwa imani. Warumi 1:17 inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Nataka muishi kwa imani. Hello? Ataishi kwa imani. I want you to live the church and live by faith. Nataka muishi kwa imani. Maisha yenu yawe maisha ya imani. Ndio ukiomba au utakuwa na mashaka. Pastor, tuliomba lakini endelea kutuombea. Kama uliomba kwa nini endelea kukuombea? Na mtu asaba lakini endelea kuna kutusabirania ama sababu yeye yake chinguru alimoko kwa avelivo elimo. Si ndio mnasema? Mume introduce system nyingi lakini asifanyi. Eh? Mnaomba wakati mwingine mnakuwa watu watano mnasema huyu aombe na huyu ndio hiyo maombi ikifika kwa Mungu iwe kitu kimoja. Nani alikwambia kuna mahali anatakanga iwe kitu kimoja? Ukiangalia sehemu kubwa ya maombi kwenye Biblia, Biblia inazungumzia maombi ni singular, singular. When you pray, go to your house. It is singular, not communal. It's communal. You can talk to God personally. Nasikia, hakuna mtu ambaye hatakiwi kuomba. Yesu alifundisha kwenye Luka 18 akasema, watu wote waombe bila kukoma. Everybody must pray. Everyone must pray. Sema amen. Amen. Hallelujah. But what is the basic requirement before you pray? Faith. Basic requirement. Kabla uombe, kitu cha msingi kabisa ni imani. Na kama unataka maombi yako yawe ya nguvu na yafanye mambo makubwa, another basic requirement is holiness. Mambo hayo mawili kwenye maisha yako ya maombi ni muhimu. Imani na utakatifu. Nisikudanganyi. Didi huko ngaina, yani utakatifu. Wengine mwelewe utakatifu ni nini? Utakatifu ni kulinda mwili ambao ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Yani maana yake ufanye vile Mungu anavyotaka. Kama uko na mume ukae na yeye peke yake. Kama hauna taka utafute. Mathayo 7:7 inasema atafutaye upata. Kwa hiyo utafute. Na kama utaki ukae hivyo, usinyanganya mtu mwingine mume. Na kama una mke kana yeye, mnaniangalia vibaya lakini ni kweli. Unaona kindako. Kama wewe ni mjane uko chini ya miaka 60, Biblia inasema uolewe. Na kama utaki kuolewa unataka kukaa hivyo, basi ukae hivyo. Maana inawezekana. Lakini usichikilize hivyo ukitu time. Sema amen. Hello? Kama uko below 60 years, Yesu anaweza akakusaidia usimame. Na kweli kama umeamua kusimama, atasimama na wewe. Lakini kama haujaamua, wewe tafuta. Waacha kuleta shida. Hello? Tunapoongea kuhusu utakatifu sana sana tunazingatia mambo ya mwilini. Sio mambo ya moyoni, ni mambo ya mwilini. Ndio maana Biblia inasema mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hutachukua mwili wako ukaunganisha na maraya, maana kwa njia hiyo wewe na maraya mtakuwa kitu kimoja. Badala yake mwili wako unafaa kuwa kitu kimoja na Roho Mtakatifu. Ndio maana ya neema. Neema sio kibali cha kufanya makosa, ni kibali cha kufanya haki. Tito 2:11 inasema neema ya Mungu imefunguliwa na inatufundisha tukatae mambo ambayo sio ya Mungu. Sema nitakataa. Naona vile mnakasana kusema amwezi. Wacha niendelee kuwaombea. Watu hamtaki kuwa na mamlaka. Sema nitakataa. Nitakataa. Mambo yasiyokuwa ya Mungu. Ili maombi yangu yawe na nguvu na mamlaka. Halo? Ambia neighbor atakaye moti.
Nasikia mwisho nikisema hata wale mnaongeanga mambo mabaya, Mungu hataki hivyo. Kama unataka kuwa mtakatifu, unalinda kinywa. Maana imani iliyo kwenye moyo wako haitatokea kwa masikio, haitatokea kwa macho, mamlaka yake yako kwenye kinywa. Na ndio maana Biblia inasema mdomo huo usinene yasiyokuwa ya haki. Waefeso 4:31. Hakikisha kinywa chako akiseme maneno yasiyokuwa ya mbinguni. Sema amen. Hello. Sitaki kuongea hapa. Ningekupea mifano lakini naona kama hiyo mifano itachafua kinywa changu. Kwa sababu Biblia inasema kinachoingia ndani ya mtu akiharibu mambo yake, lakini kinachotoka kwenye kinywa chake. Mana out of the bounties of your heart the mouth speaks. Kinywa kinanena yaliyo kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now, if you have faith in your heart, you shall say to the mountain, move, and it will move. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna imani ndani yako, utaambia pepo kwa jina la Yesu, nenda. Jina la Yesu linapata nguvu kutoka kwa imani yako. Jina la Yesu halina nguvu peke yake. Hautamwambia mtu acha wewe okoka, atasema say in Jesus name. Kwani itamsaidia nini? Mamilioni wanaomba kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. In the name of Jesus, nothing is happening. Na kuna wengine wanasema in Jesus name, rise up and walk, rise up and walk. Wakasema sisi tunaomba mpaka tuna sweat na pepo haiendi. Lakini anasema in Jesus name, in Jesus name, walk, walk. Amemalizana na wewe, unatoka kwa wheelchair, in Jesus name, in Jesus name. Kama uko na wundi, anachukua hata pamba na si daktari, anasema in Jesus name, anaiweka inakuwa nyama. Wakasema this is not God, it is God, it is God. Hallelujah. Every miracle is determined by the extent of your faith. Hallelujah. If only you can believe, all things are possible. Mambo mangapi yanawezekana? Yote. Lakini kwanza uamini. Kwa hiyo kiwango chako cha kuamini ndicho kina determine kiwango cha matokeo. Hallelujah. Ukitaka matokeo makubwa tena mengi, amini zaidi na kuwa na imani kubwa. Imani ikiwa ndogo, hautaona matokeo makubwa. Wakati mwingine hautaona matokeo kabisa. Wanafunzi waling'ang'ana hawakuona kabisa. Yesu akawaambia kwa sababu mlikuwa na imani ndogo. Kwa hiyo imani ndogo pia haina matokeo. Ninarudia, unajua wengine mnafikiria kwamba mmekomaa kiimani. That's what you think most of you. Hata wale viongozi ambao mmekuja kwenye leadership forum, wakati mwingine una imagine umekomaa. Please continue listening to me. I have come a long way. Nimetafuta kuelewa imani, at least kuelewa imani peke yake. Nimetafuta kuelewa imani constantly na kuanza kuona matokeo, imenichukua miaka 6. Mimi ile research ninafanya kwenye maisha yangu yote ni ya imani. Kila siku I want to know what else have I not done. Every day. Pia uelewe hivi. Imani ndio inakutambulisha kwa Mungu kama umekomaa ama bado haujakomaa. Na kama haujakomaa, ni imani itasema. Imani ndio itasema huyu ni mtoto, hata ukimpatia gari atapepesha manzi huko ndani. Imani ndio uongea kwa niaba yako kwa Mungu. It's faith that talks on your behalf. Kutana naye Pastor Murobe Peter wa kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii anapoleta saa ya wokovu na uponyaji kuanzia 2:30 hadi 3:10 kila siku ya Ijumaa kwenye runinga ya Getembe. Pata mahubiri ya kukata na shoka na yenye uwezo wa kiroho. 2:00 AM hadi 8:00 PM siku ya Jumamosi na 2:00 AM hadi 6:00 PM siku ya Jumapili pale kanisani Gospel Embassy. Pata uponyaji wa hakika na ushindi mkubwa. Siku ya Jumamosi 8:00 PM hadi 10:00 PM na siku ya Jumatano 3:00 PM hadi 7:00 PM katika kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii.